Just karibu 160 Kenya mzima tunataka kupanga maendeleo kwa sababu maendeleo ndio itakayobadilisha hapa Tana River na kubadilisha nchi yetu ya taifa la Kenya. Ni kweli? Lakini watu wa Tana River, nyinyi mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kutengeneza serikali nyingine. Mko na hiyo habari? Ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tana River, mumeshajipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati ya mupangwingi? Ati Tarasamu nasemaje? Na Garseni? Na Tana River? Mekataa kupangwa? Tarehe 9 mwezi wa 8 nyinyi ndio mtaamua? Yeah. Nauliza nyinyi. Najua kuna jamaa wengine huko Nairobi ati wanataka kutupanga na ule mtu akitenda wili. Mtakubali hiyo story? Wale wako huko Nairobi ndio wataamua na nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua? Tarehe 9 mwezi wa 8? Wale majamaa nishawaambia. Nyinyi mumetuzoea. Lakini mwaka huu mtajua mjui. Wale majamazi wametuzoea ati wanataka kutupanga, lakini mwaka huu watajua hawajui. Ati mnasema watajua? Ati watajua? Watajua hawajui. Tunaelewana? Na sababu hiyo ndio tumesema agenda yetu, na mnajua tulikuja mpaka hapa Tana River tukaketi chini na viongozi wenu, sindio? Katika ile economic forum pamoja na hao wangwana, tukakubaliana ya kwamba mwaka huu mambo ya kubadilisha katiba itangoja, mambo ya kubadilisha mambo ya viongozi itangoja, mambo ya mamlaka ya viongozi itangoja, vyeo ya viongozi itangoja, mpaka tupange kwanza uchumi ya mwananchi wa kawaida. Tunaelewana jameni? Na ndio mumesikia tumesema hivi, mwaka huu tunaanza kupanga uchumi kwa kuanza kupunguza gharama ya maisha. Bei ya bidhaa nyingi imepanda, ya unga imepanda, bei ya petroli imepanda, bei ya mafuta ya kupika imepanda. Ni kweli ama si kweli? Tunasema kama Kenya Kwanza, kupunguza gharama ya maisha tunaanza na kupunguza gharama ya chakula. Na kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima aweze kuzalisha chakula kwa kumpatia mbegu na kumpunguzia gharama ya mbolea, ndio kila mkulima aongeze mazao yake, tuwe na chakula kingi, tupunguze gharama, kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Tunaelewana jameni? Watu wa Garsen, tunaelewana? Hiyo ndio mpango yetu, na tumesema hivi, hiyo mbolea saa hizi inauzwa karibu shilingi 7,000 ya wakulima, tutapunguza kutoka 7,000 mpaka shilingi 2,000, ndio kila mkulima aweze kuzalisha chakula. Jameni, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Garsen, mnanielewa? Tunaelewana? Na ndio tunasema ya kwamba kama Kenya Kwanza tunapunguza gharama ya maisha. Mimi nataka niwaeleze watu wa Tana River, shida kubwa tuko nayo Kenya ya njaa ni kwa sababu hawa viongozi wengine, kina kitendawili na wenzake, hawajawahi kulala njaa siku moja. Hawaelewi kulala njaa ni nini. Mnanielewa? Wanasoma njaa kwa gazeti, hawa majamaa. Na ndio tunawaambia safari hii tunaunda serikali ambayo inaelewa matatizo ya wananchi. Ama mnasemaje, Garsen? Jambo la pili, vijana. Vijana wa hapa Garsen, vijana wa Tarasa, na vijana wa hapa Tana River, nataka mnisikize kwa makini. Vijana, mnanielewa? Tunasema hivi, tuko na vijana zaidi ya 1,500,000 wamemaliza shule, wako na certificate, wengine diploma, wengine degree, lakini hawana ajira. Na wanaongezeka vijana 600,000 kila mwaka. Hii ni mambo tena hatuwezi kuweka mchezo ndani yake. Ndio tumesema kama Kenya Kwanza, hata haihitaji mpango, inahitaji mpango maalum.
kuhakikisha kwamba vijana wa Kenya tunawapangia ajira. Na tumesema kama Kenya Kwanza, na nataka mnisikize kwa makini, tumesema mwaka huu kutatua tatizo la kukosekana kwa kazi kwa vijana, tunaweka bilioni 200 kila mwaka. Mnisikize, tunaweka bilioni 200 kila mwaka katika textile industry, leather industry, wood industry, agroprocessing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Bilioni 200 kila mwaka, ndio kila kijana hapa aweze kujisimamia, asimamie familia yake, na aweze kutusaidia kujenga taifa letu la Kenya. Vijana mnanisikia? Vijana mnanisikia? Mimi nataka msikie, kwa sababu wale tunashindana na wao hawana agenda, hawana mpango, hawana sera. Kwa sababu si mnajua ule mzee wa kitendawili? Kwani huyo mzee ni mzee mgeni kwetu? Tunamjua tumjui? Si atakuja hapa aanze ile story yake. Eh, hey, vijana timin. Eh, hey, vijana tialala. Eh, hey, vijana ria. Alafu aondoke. Nasikia ameanzisha ingine. Ati anasema vijana fire. Eh, hey, vijana fire. Sasa wewe, hawa vijana wako na matatizo, hawana ajira, hawa vijana wanalala njaa, wewe unakuja kitendawili vaya si nini? Sio, ni upuzi. Ni upuzi, si upuzi. Wewe kijana wa Tana River, nataka unisikize my friend. Kijana unanisikia? Makinikeni. Wewe kabla hujaenda kupiga kura, fikiria. Upige kura mahali kuna mpango ya wewe kupata ajira, ujisimamie na usimamie familia yako. Usipige kura kiholela, my friend. Tafadhali, usipige kura kiholela. Na mimi nataka niwaulize wazazi. Wazazi mlio hapa, hawa watoto hawa ni watoto wetu. Si tumewazaa, tukawasomesha. Jameni, simukubali tuwe na mpango ili tuokoe hawa watoto. Hawa vijana wakikuja kukaa hapa madukani, si hawa vijana watakuja kupotelea hapa madukani? Si tuwapange na ajira jameni? Ama mnasemaje nyinyi wazazi? Eh? Tunakubaliana? Ndio sisi tunasema kama Kenya Kwanza. Munaona governor wetu mheshimiwa Hussein huko hapa. Governor Mvuria. Sikizeni. Governor jirani wenu, governor jirani wenu hapa, mheshimiwa Kingi yuko na sisi hapa leo. Gavana wa Kwale, mheshimiwa Mvuria yuko hapa na sisi leo. Musalia Mudavadi yuko na sisi. Wale wengine wote wako na sisi. Na tumekubaliana hii Kenya lazima tubadilishe mwaka huu. Na inabadilishwa kwa mipango, haibadilishi kwa vitendawili. Ama ni aje ndugu zangu watu wa Tana River? Mnanielewa? Tuko pamoja? Jambo la pili, tumesema kazi ni kazi. Ndio? Tumesema kazi ni nini? Na tumesema, sikizeni, wakati tunapanga ajira ya hawa vijana, lazima tupange biashara ya kila mtu. Tuko na watu wengi hapa, hapa madukani Tarasa. Tuko na wale wanafanya kazi kule sokoni. Tuko na wale wanafanya kazi hapa madukani. Tuko na wale wanafanya biashara ya bodaboda. Ni kweli ama si kweli? Hawa watu wote wanahitaji pesa ya kuinua biashara yao. Na tumesema kama Kenya Kwanza, vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa kama Kenya Airways, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Kwani iko dhambi tukiweka pesa ya serikali kwa biashara ya mama mboga? Si hata nyinyi mnalipa ushuru? Ni kweli ama si kweli? Na tunaweka pesa ya serikali kwa biashara yenu, ndio tuondoe madharau. Najua hii Kenya iko na madharau mingi. Simulisikia hao majamaa wa kuzimia, ati walikuwa wanataka kufunga biashara ya boda boda, ati kuna wakora wengi kwa boda boda. Juzi mkasikia huyu mtu akitendawili, ati anataka kufunga biashara ya mitumba, ati kwa sababu anauza nguo ya maiti. Madharau dunia hii, si madharau bana. Ni madharau, si madharau? Ndio tunasema tunataka kuweka pesa ya serikali kwa biashara zenu, ndio hii madharau ikome. Ama ni aje? Na nishawaambia hawa majamaa, please bwana kitendawili, hata kama kwenu mlizaliwa mkiwa kwa sijui vice president, hata sisi tumezaliwa tu hapa Kenya.
na hata sisi ni Wakenya kama nyinyi, na sisi si maskota, na sisi wageni, na sisi ma refugees, na tuondoki Kenya. Ama mnasemaje? Waanze kutuzoea kwa sababu hakuna mahali tunaenda. Hata kama tumevaa mtumba, tuko Kenya hii. Tunaelewana? Kwani kuvaa mtumba ni dhambi? Si mtumba ni nguo kama ile nyingine. Ndio nimewaambia hawa watu, tafadhali punguzeni madharau kidogo. Si hawa jamaa wapunguze madharau? Ama mnasemaje? Wapunguze wasipunguze? Wapunguze madharau kidogo. Ama niaje? Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Garseni, mimi hapa William Ruto nimelelewa na nguo ya mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, leo mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Wewe mtu wa Tarasa, mtu wa Garseni, mtu asikudharau ati kwa sababu umevaa nguo ya mtumba ati uweze kuwa kitu katika hii Kenya. Tutawaonyesha ya kwamba inawezekana hata mtu wa mtumba kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ama namna gani Tana River? Tunaelewana? Tunaelewana? Na wakizidi na madharau, tutakutana na hao kwa debe. Tuone kama iko kura ya mtumba kwa debe. Kwani kutakuwa na kura ya mtumba kwa debe? Si kura ya ama mnasemaje bana? Situweke heshima? Wacha tuweke, tuheshimiane. Kila mtu aweke heshima, kwa sababu Kenya hii ni yetu sisi zote, na hakuna mtu anaondoka hapa. Ama nyinyi mko na mpango ya kuondoka? Mko na mpango ya kuhama Kenya? Sisi tuko hii area. Hawa jamaa wapende wasipende, hatuondoki, watuzoee. Ama waanze kutuzoea, we are not going anywhere. Ama ni aje? Na kama imewasinya mitumba wahame, sisi ndio tuko hapa. Ama ni haja watu wa Tana River? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaambie jambo la tatu, ya kwamba tumekubaliana ya kwamba mbali na kupanga ajira ya vijana, mbali na kupanga biashara ya kila mtu, tumesema Kenya mwaka huu tunaweka bilioni 50 katika hazina ya kusaidia wafanyabiashara hawa wa chini. Tunataka mama mboga hapa na mtu ya bodaboda hapa Tarasa aweze kwenda katika wodi yake na apate pesa, asiulizwe security, asiulizwe interest, apate pesa kwa sababu ni mwanachama wa kikundi, ama ni mwanachama wa cooperative, ama ni mwanachama wa sako, atumie biashara, apate pesa ya biashara, baadaye arudishe bila interest na bila kuulizwa security yeyote, ndio tuweze kujenga biashara ya kila mtu. Jameni Tana River, mnaelewana? Tunaelewana? Mnakubali tembee pamoja? Hebu ni wale wanasema tatembea pamoja, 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 pamoja. Sawa. Asanteni. Asanteni. Jameni wangwana Tana River, mtakubali tutembee pamoja? Ndio nimekuja kuwaomba kura zenu. Mtatupatia kura zenu jameni? Nimekuja kwa unyenyekevu kuomba kura zenu. Mtanipatia kura zenu? Hebu nione kura ya hasla hapo, nione kura ya hasla. Na huyu mungwana anaitwa Hussein Dado. Wapi kura ya Hussein Dado, gavana wetu wa Tana River? Hebu nione kura ya Hussein Dado. Na huyu mungatana mlamamba huyu. Hebu nione kura ya mungatana jameni, wapi kura ya mungatana? Na kura ya mama county wetu, wapi kura mama county hapo? Na huyu Dulo Iguo, wapi kura ya Dulo Iguo, mjumbe wetu wa hapa Garseni? Na MCAs, hawa MCAs wetu wote, bwana speaker, wapi kura ya speaker wetu? Huyu speaker tano tena, ama mnasemaje? Na Boru Masha, wapi kura ya Boru Masha? Na mama Gadisha, huyu mama wa kukatisha mtamrudisha? Anatosha matoshi. Na Wario huyu Musa, wapi kura ya Musa jameni? Hebu nione. Aya, wacha nimuite
Na huyu mama Halima Ware. Aya, tuko pamoja sio? Na huyu mama Sadia. Wapi kura ya mama Sadia? Huyu women rep, asante sana. Na Alfeld, Alfeld tulikuwa naye kule. Wapi kura ya mama Alfeld? Very good, very good. Aya, wacha nimuulize ndugu yetu mheshimiwa Alfred Mutua, governor wa Machakos, awasalimie dakika moja. Ukiangalia Raila Odinga ni project ya Uhuru Kenyatta. Azimio, chairman wa Azimio, mwenye Azimio ni Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo anataka kuendelea kutawala Kenya akitumia Raila. Raila anataka tu kuacha kiti, sio mpango wa kuinua maisha yenu. Wakienda kwa mkutano, Uhuru ndio chairman, Raila akitaka kuongea anainua mkono. Alafu ukiangalia si tumezunguka Kenya. Kenya is aligned. Ukiangalia Kenya Western walikuwa na Raila block, wamehama Mudavadi, Wetangula, sasa wako na Ruto. Ukiangalia upande wa Pwani pia, simesikia? Akina Kingi, Mvura, Pwani mehama pia. Si ile block ya 100%. Ukiangalia Ukambani, mimi tulikuwa Ukambani juzi. Zaidi ya 60% ya Ukambani imehamba, ilikuwa block ya Raila weko kwa Ruto. Ruto block yake iko intact. Watu wa Tana River nawauliza, huyu mzee atapata kura wapi? Vijana nawaomba kwa tafadhali. Najua mmempigia mzee wa kitalo hili kitambo sana. Mmempigia sana, si ndio? Akiwa kijana, sasa amezeeka. Mimi nilikuwa kwa kuzimia. Tukiingia mkutano baada ya saa moja ametupa network amelala. Sio kupenda kwake, yuko na miaka 80. Ule mama wake yuko miaka 75, wanazunguka wakijiita baba na mama, lakini ni babu na nyanya. Hawawezi, hawana nguvu ya kubadilisha hali yetu ya maisha. Sawa? Tampigia huyu ndugu yetu kura. William Ruto. Hebu niende kwa mikono. Na Dado, na ndugu yangu Dado. Tampigia kura. Na viongozi wa Kenya Kwanza. Mola awabariki. Haya. Niko na tunea gavana wetu Wilson Dadu. Hapa Tarasa na sehemu hii ya wodi hii. Hamujambo? Unajua rais wetu wa Tana Ruto akiingia hii barabara yenu ameahidi ataweka lami. Barabara ya kutoka hapo mpaka Ngao, mpaka Oda, mpaka Ozi. Hata hii barabara ingine ya kwenda Nairobi kwa urahisi kupitia Galole itafanyika. Huyu akiahidi inafanyika. Hii barabara yenu kubwa ya Hola mpaka Malindi ilishindwa kumalizika kwa miaka 50 inachezewa na NYS. Mpaka Ruto alikuja siku moja akaamuru akabadilisha contractor, siku hizi ni lami kutoka Garzeni mpaka Hola mpaka Garissa. Ruto ni mtu wa ahadi. Sawa sawa. Na yeye ni alikuwa amekuwa kama mtoto wa masikini, ndio anapigwa vita. Kama Ruto akipata, hata mtoto wako kesho anaweza tamani kuwa rais wa Kenya. Lakini hawa wakibadilishiana mtoto wa Kenyatta kwa Raila, kwa Moi, ni kama relay wanabadilishiana. Hiyo ndio sababu Ruto anapigwa vita. Wangapi wanasema tutasimama na Ruto? Na seneta wangu Mungatana yuko hapa, mheshimiwa Ruto. Hawa wanataka UDA ipae juu. Kuna ceremony. Ngoja kidogo, ngoja. Achilia sasa UDA iende juu. Leta. UDA. Haya, UDA yo, UDA yo, UDA, UDA! Deo! Munaona hata ndege wamekubali ni UDA? Ndege wamekubali? Huyu ni mjomba wangu.
my uncle. He's the last born for with my mother's family. He's my uncle. Haya, sasa tafadhalini, tafadhalini, kuna msemo wa nyumbani unasema ukienda vitani husifiwi wakati wa kwenda, wakati unaleta results ndio unasifiwa, si ndio? Tarehe 9 mwezi wa 8 kura yenu ndio tapeleka kijana wa maskini katika huyu amejitafutia, amejitafutia akapambana na wale mabonyenye. Simameni na Ruto. Tafadhali Ruto, Ruto, Ruto. Asante sana. Aya, tuko na senator wetu. Senator Danson Mungatana, buya. Haya, haya, haya. Tarasa oye. Tarasa oye. Ruto ameingia hajaingia. Useni ameingia hajaingia. Mungatana kanjia nkazanjia. Ah, hiyo ni chekea. Eh? Muko tayari? Muko tayari? Mimi naomba watu wako unasaka usikiane. Nyakuombani kura ya Ruto. Na nyakuombani kwa sababu moja. Huyu mzee amesimama na sisi baada ile kura iliyopita. Sijui mmesikia hayo. Ametembea Galole, ametembea Bura, ametembea Garseni. Kila mahali amefanya harambe na kusimama na sisi. Sisi tunasema ndugu ni yule akufaae, sio yule ambaye anakufana. Kwa hivyo na sisi ametupelekea mkono, tutaregesha mkono. Sasa ngoja niwaambie ya mwisho. Tukienda kuunda serikali ya William Ruto. Gariseni hoye. Tarasa hoye. Tukiunda serikali ya Mheshimiwa Dado. Tunataka tuwe na mtetezi. Mtetezi ambaye atafuatizia mambo zetu. Ahadi za Ruto na ahadi za Mheshimiwa Dado. Ama namna gani? Huyu mwana nuyu huyu. Huyu mwana numa na mweupe. Huyu mwana numa na mjongozi. Huna mumpa. Seneta ni Mungatana. Hebu uone mikono, hebu uone mikono. Asanteni sana, Mungu awabariki. Habari zenu wa ungwana wa Tana River. Kura ya Ruto iko wapi? Na abadawa je? Na mimi naomba kura yangu kama women rep, kwa sababu tumesema mara hii Tana River kwanza, ukabila kando. Simumeona sarata ni mpakomo. Na gava ya ni muarma. Na mimi ni muardei. Tulisema tuungane, tuzike ukabila, tujenge serikali Tana River. Sawa sawa. Niko tayari kukua mama ya kila kabila Tana River hii. Tumekubaliana? Harambe! Tarehe 9 ikifika, naomba mtuweke kura yenu kwa unyenyekevu, inshallah taala. Santeni na Mungu awabariki. Tarasa he! Tarasa! Tarasa he! Tarasa! Wapi ndio yapo ya rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya? Tumewaambia miaka mingi, miezi mingi kuwa rais wetu wa tano atakuja hapa Tana River, si ndio? Si tuliwaambia barabara itajengwa. Barabara ya Chara, barabara ya Asa, na barabara ya Kipini, na barabara ya Gamba mpaka Kitere, si ndio? Leo mmejisikia wenyewe kutoka kwa rais wetu wa tano. Tukataka kumpatia kura. Na raundi hii tumesema ni 6 piece up. Raundi hii tumesema ni ngapi? Raundi hii ni UDA. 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 Mimi nataka, naomba kiti kwa tikiti ya chama cha UDA. Gariseni, mtanipatia mdipati? Ruto atapewa pei. Abodado atapewa pei.
Dolo Igwe apewe asipewe. Asanteni sana, asanteni. Tuko na mbwana anaitwa Hussein. Anatakura pia ANC Kenya Kwanza. Watu wetu wa Tana Delta hamjambo. Sisi watu wa Tana Delta watu huko bara wameshangana sisi. Kila wakati tunatuma educational dwarf huko bunge ambaye hata hajui kwa nini amepelekwa bungeni. Kuliko watu tetee wanaenda kupitisha bill ambaye hata inatudhuru sisi, kama ya BBI wanapewa pesa 1,500 kwa choo, wanapitisha bill ambaye inatudhuru sisi. Hii mambo ya kupanda chakula, wao ndio hiyo bili ambayo imeongeza KRA wachukue ushuru mingi, wao ndio umeongeza. Sisi tukienda kule, sisi kama team Kenya Kwanza, kitu wa kwanza ambao tutafanya ni kushusha bei ya chakula. Kwa hivyo mimi kama Hussein Dara Mohamed nimekuja kuomba kura, nasimama kiti ya MP na chama ya Ford Kenya. Na nimekuja kuombea kura mheshimiwa Hussein Dado kama gavana wangu na mheshimiwa William Samoei Ruto. Tuko pamoja? Lazima tushike mkono mahasla. Mimi nimesomeshwa na wazazi wangu na ilikuwa wanachoma makaa ndio wakanisomesha. Kwa hivyo tushike mahasla mkono, sio? Aya, asanteni. Tuko na rembo mwingine. Kenya Kwanza oe! Tana River oe! Asafi sana. Majina yangu kamili naitwa Harriet na Moizi Zita, women rep mtarajiwa wa Tana River County kuanzia tarehe 9 mwaka huu August inshallah. Sisi kama serikali ya Kenya Kwanza tutahakikisha hapa Tarasa tatizo la maji tumelimaliza, na tutahakikisha kwamba tumetengeneza hospitali ambayo kwamba itashughulikia matibabu wa mama wajawazito wasisumbuke kwenda mbali, ajira kwa vijana. Na nikimalizia, Your Excellency Honorable William Samoei Ruto ambaye kwamba ni rais wetu wa tano Jamhuri ya Kenya kuanzia tarehe 9 Mungu akipenda, hiyo siku bahatisha hatubahatishi. Your Excellency, na kuomba kitu kimoja, ukichukua hichi kiti, kwa sababu mimi niko na imani utachukua hicho kiti tarehe 9, tunakuomba Tana River County, wananchi wa Tana River County wapatiwe title deeds. County zingine wameshughulikiwa, sisi bado hatujashughulikiwa, wapatiwe title deeds. Jambo lingine ni kwamba National Irrigation Board, National Irrigation Authority ambayo kwamba sasa hii iko under the national government, tunaomba irudishwe under the county government of Tana River, kwa sababu wananyanyasa mkulima wa Tana River. Nikimalizia kabisa, tunaomba Gamba Irrigation Scheme na Galana Kulalo zifufuliwe ndiposa tusikue na shida ya chakula. Asanteni sana na Mungu awabariki. Naomba kura zenu. Tarasa, vijana mpo? Tuko. Wamama mpo? Tuko. Leo hamnioni, lakini leo ni siku ya historia. Ngoja kuona kiongozi huyu mheshimiwa William Samoei Ruto, rais wa tano, aingie Tarasa. Ni historia, ni historia. Kwa hivyo sote kwa umoja, tarehe 9 mwezi wa 8 tumpigie William Samoei Ruto na wengine waki mheshimiwa Ruto. Kwa upande nakupa tu message moja, hapa kuna shida ya elimu. Naomba kama Mwai Kibaki alivyofanya, aliwatolea wazazi ile pesa ya shule ya kuchukua certificate. Mimi naomba ukiingia watolee hiyo, na minor irrigation schemes zote tafadhali utufufulie, minor irrigation schemes utufufulie kwa kuondoa njaa. Asante sana.
Harambe. Harambe. UDA. Kazi ni kazi. Mimi kwanza nachukua nafasi hii mkaribishe our party leader and the next president of Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Karibu sana Tana River, na sisi kama foot soldiers wako tunakuhakikishia kwamba mara hii viti zote zitaenda na chama ya UDA. Ninyi wananchi wa Tana River mnasemaje? Rais wetu ni nani? Ruto sio? Tunaomba tafadhali sana kuanzia chini, kuanzia MCA, senator, women rep, governor, paka rais, kura iende kwa chama cha UDA. Tuko pamoja sio? Hebu nionyeshe kwa mkono ishara William Samoei Ruto. Asanteni sana na Mungu awabariki. Aya wewe bwana Musa, 1 minute. Macha. Aya. Harambe. UDA. Kazi ni kazi. Asanteni sana. Mheshimiwa Ruto, karibu sana Gaseri Constituency. Mimi kama Masha tunasema kwamba vijana wa Tana River hawana kazi. Tunataka Mheshimiwa, naongea na Mheshimiwa. Mheshimiwa, kuna Tana Tarda irrigation tunataka ifufuliwe. Tunataka Bura irrigation ifufuliwe ili vijana wetu wapate kazi. Bura irrigation ifufuliwe, vijana wapate kazi, ili vijana wetu wapate kazi, kwa sababu vijana wengi hapa hawana kazi. Ya misho, Mheshimiwa Ruto, tuko pamoja. Tunahakikisha kwamba wilbaro sita yote itaingia kwa kiti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi niko na ndugu yangu governor, jirani wenu Amason Kingi. Wapi nduri Amason Kingi awasalimie. 1 minute. Mambo. Mimi nataka niwazungumzie kama kijana wenyu, kijana hapa pwani. Nimesikiliza viongozi hapa mashinani wakizungumza, na wamezungumza shida ya ardhi, shida ya mashamba, si ndio? Na ikiwa tunataka kuzika shida ya ardhi katika kaburi la sahau, hatuna budi tarehe 9 mwezi wa 8 kumchagua William, ama amjui William Samoei Ruto, kama rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Ni kwa nini nasema hivyo? Sisi kama pwani tumekaa na William Ruto na tukasema hatutaki promises ama ahadi za mdomo. Tukasema kwamba kiwa unataka kura ya pwani, lazima uweke kidole katika agreement baina yako na wapwani. Na hivi tunavyozungumza, William Ruto amesaini, ametia mkataba baina yake na chama cha PAMO kinaongozwa wapwani, kwamba akiingia ndani, mashamba yale ambayo watu wamejaa ni ya wabonyenye, serikali itatumia pesa yake wenyewe kununua yale mashamba, kugawanya na kuwapatia watu wapani wapate title deed. Manake sisi tumechoka kuitwa squatters, ni sawa? Lakini kule Azimio, yule mzee akitendawili akija hapa, hana mbele wala nyuma wala suluhisho la ardhi. Ndugu zanguni wa Tarasa, wa Gariseni, wa Tana River, ikiwa tunataka suluhisho matatizo yetu, tufatane na huu mwana anaitwa William Samoei Ruto. Nikimalizia, wakazi wa Tarasa, najua gharama ya maisha ni ngumu sana hapa na Kenya kote. Unga umepanda bei, na unga haukupanda bei juzi, ni miezi na miaka ambayo imepita. Lakini serikali ya Azimio, serikali ya Uhuru Kenyatta ikiongozwa na Uhuru na Raila Amolo Odinga, miaka yote, miezi yote, Wakenya wanateseka, haijatoa suluhisho. Lakini sasa nataka niombe Tana River, nataka niwaambie hivi, saa hii Tana River mnisikize, wiki mbili zimebaki tupige kura, si ndio? Zimebaki wiki ngapi? Saa hii ndio Uhuru Kenyatta na Raila eti wamegundua kwamba Wakenya wanaangamia, wanaangamia kwa sababu ya maisha yamepanda juu. Ni kwa nini? Ni kwa nini
hawakushukisha bei ya unga miezi iliyopita ama miaka iliyopita? Kwa nini unashukisha bei ya unga wiki mbili kabla wa Kenya kupiga kura? Wanafikiri sisi ni nini? Wanafikiri sisi nini? Wanataka kutubeba ufala. Vita narisha Tana River, mtabeba ufala. Tarasa, muko tayari kubeba ufala? Ndio maana tunaambia Azimio, tunaambia Raila, acha kushukisha bei ya unga iwe 100, hata mkashukisha mpaka ikawa bure. Tarehe 9 mwezi wa 8 Azimio lazima iende wapi? Iende nyumbani. Wangapi anasema inaenda nyumbani Azimio? Nataka nashukuru Tana River, hususan hapa Tarasa. Kipindi changu cha kwanza kulikuwa na mzogo sana hapa baina ya kabila mbalimbali, lakini nataka niwashukuru. Kipindi changu cha pili sijaitwa hapa kuja kutatua mgogoro wa kikabila, kwa sababu mmeshikana kama jamii moja. Nataka muendelee kwa hivyo. Nataka nizungumzie wale jamaa zangu hapa. Amezimwaha, amezimwaha Similani, Similani amezi, Similani amezi, Malamajo, Gomai na Malani ambira tokwa ngwa amezi. Haha, haha, kana cha Raila haha. Rais ni hani? Rais ni hani? Wapi kura rais hapa? Rais Ruto. Asanteni. Hello. Wananchi mjambo. Watu wa Tana River mjambo. Mimi nina jambo ya kuomba rais ya watano. Elimu, mambo ya elimu from form 1 paka university ukiingia weka free. Wananchi wapumzike. Mambo ya kulima sio skim peke yake. Wananchi ya kawaida pia wapate njia rahisi ya kupanda na kupata chakula. Jambo lingine wananchi ninawaambia, sisi tumechoka kuchagua mtu anaenda kusema mimi nimenyang'anywa kura. Makatano Raila ananyang'anywa kura na wanaume. Kwa hivyo sisi, wewe ni mwanaume aina gani ananyang'anywa kura? Sawa sawa. Yeye ni mwanaume aina gani ananyang'anywa kura? Aende kwa wale wanamnyang'anya, awachane na William Samoei Ruto awe rais yetu. Asante sana. Kazi atatenda mjamboni. Mjamboni. Jambo. Yangu ni moja peke yake. Bwana makamu wa rais. Tatizo letu sugu kabisa hasa hii eneo hii